dakika sita pale dimbani pale. Ushamjua. Hapo ni yule atakiri. Kocha amtaki. Eh, nakwambia. Anapiga mwingi. Kacheza mechi moja tu. Kacheza siku ya Simba Day, zingine zote hajacheza. Ushamjua, ushamjua. Bwana. Utofauti tunamzungumzia Pacome. Hem, labda tumfananishe Pacome na Luis Jose Miquissone. Pengine quality ya wachezaji unaionaje? Ah we, Pacome mnyumbulikaji yule. Wewe umeona ile goli alilofunga kwanza? Goli alilofunga umeliona? Imepigwa kama imesuswa ile. Alafu kipa kaja kamtikisa. Kamtikisa afu kamrudisha tena huko ndani. Kapeleka kule. Kipa paka kafanya hesabu. Mbavu moja hakuna. Nimepata taarifa huko. Mbavu hakuna. Hii ya huku ya bega la kulia ya Yosia sita imechomoka mbavu moja. Chenga alopigwa na Pacome zuzwa. Anyway, tia zizu. Sijui nani zizi. Anyway, ili madi zaidi iwe hapo tu. Anajua mpira paka anakera yule. Sasa Simba anawaambia jichanganyeni. Nijanganye kwa mpira wenyewe ule wa Tanga. Mimi nakwambia Simba, Simba alivyo kama Masai. Mbele huku. Kaa mbele mbona kajifunika nyuma? Akifanya kweupe hamna kitu. Salamu lako labda za mwisho kwa wana Yanga Africans. Unawaambiaje tunapoelekea katika mchezo dhidi ya JKT pamoja na mchezo wa mwezi wa 9 dhidi ya Remarek. Salamu bwana mimi kwa Yanga wana mashabiki, viongozi, yani mashabiki ndio sababu ya huu ushindi tunaoupata hapa. Yani bila mashabiki kwamba yani kwa mashabiki hakuna hapa. Alafu mashabiki wa Yanga tuse tunapenda kuangalia sana mpira kwenye TV au una raha kwanza. Au una raha au mimi nakwambia kweli au una raha. Mpira njoo hapo bwana uone 5000 nyingi. 5000. Mimi na kama ningekupigia hesabu ligi ligi ya mwaka jana ningekupigia hesabu vingilio nilotoa. Yaani kama ningeamua kujenga nyumba ishafika kwenye madirisha. Sasa nakwambia wewe piga hesabu tu EF Mbeya City Prison sijui Singida hizo zote safari hizo kwenda na kurudi. Yaani hapo imepungua 70,000. Kwa hiyo 70,000 kwenda na kurudi. Yaani sisi mashabiki ndio inabidi tuende tuhangaike kuihangaikia timu yetu ili nini? Wao nao wanapokuwa wanacheza na watu wengi wanakuwa wanapata nguvu. Kama kumbe wanatupenda bwana. Na wao wanafanya pira biriani kama hilo la leo. Hatari. Asante sana. Shukrani.